mdogo ambaye amezaliwa akona siku chache, akona miezi michache. Alafu anaendelea tu hivyo kukomaa pole pole. Na kwa hivyo mtu baada ya kuokoka kuna kile unahitaji, and God is expecting each one of us. Mungu anatarajia kila mmoja akue kiroho kama vile unavyokuwa kimwili. Kuna magonjwa ya kiroho na kuna magonjwa ya kimwili. Sana sana tunajua magonjwa ya kimwili. Kuna shida ambazo zinaweza zikadamana na mtoto anavyokuwa akikua. Kuna shida zinaweza zikafanya mtoto akose kukua. Vile vile kuna shida zinaweza zikakufanya ukose kukua kiroho. Sijui kama unajua kuna dwarf. Sijui, kuna siku moja nilikutana na dwarf nikiwa nikienda shuleni. Nilikuwa na kulikuwa na giza giza kidogo. Alafu nikatokea kwetu nikienda shuleni nikakutana na mtu mfupi. Nikamtazama nikaona huyu sio mtu wa kawaida. Ni mtu ama ni kitu? Alisimama akaniambia, "Unaangalia nini? Nenda zako." Mimi ile bio nilienda. Nilienda nikiangalia nyuma, nilikuwa naona kana kwamba naweza nikampata mbele kwa sababu nilikuwa naona kama sio mtu wa kweli. Na hiyo siku niliogopa mpaka jioni nikienda nyumbani nilikuwa natetemeka. Jina la Bwana libarikiwe. Hata naye kuambia hawa wanaitwa dwarf. Na kuna spiritual dwarf, kuna tu dwarf wa kiroho vile hawaonekani. Na dwarf ni wale watu bilikimo. Sina shida nao, ni viumbe waliumbwa kama sisi. Na sio hawa walipenda kuwa hivyo. Lakini nataka kusema kwamba ni concern ya kila mzazi kuona mtoto wake anakuwa vizuri. Mzazi wakati anapokuwa na mtoto akiona kama watoto wengine huwa pale mwanzo anakuwa na shida, kichwa kinakuwa kikubwa, mwili mwingine unakuwa mdogo, huyo mama hawezi kufurahia. Mtoto kichwa ni kikubwa lakini mwili ni mtoto. Tunahitaji kukua sawa, ama mtoto anafaa kukua sawa proportionally. Kichwa kinakuwa, miguu inakuwa, mikono inakuwa, kila kitu ana develop vizuri, mawazo inakuwa sawa sawa. Hasa katika maisha ya kiroho pia kuna watu ambao huwa wanakuwa hivyo. Unakuta kuna watu ambao kichwa ni kikubwa, ni vile huoni, miguu haitebei, mikono ni mifupi. Hasa ni vile tu hatuwezi kufunguliwa macho yetu ya rohoni, jameni, uone vile watu walivyo kanisani. Ni vizuri kukua kiroho. Na ni vibaya sana kuishi miaka mingi useme wewe uko na miaka 20 ya wokovu. Mtu wa miaka 20 wa wokovu ni mtu ambaye saizi amepewa ID. Lakini bado anafugwa diapers. So malaika kazi yao, kazi kubwa wanaofanya ni kufuga Wakristo wakubwa diapers. Tumekataa hiyo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu mtu ambaye amekuwa amekomaa labda kimwili hawezi akasikiliza watu wengine isipokuwa ni kwa neema Bwana. Hawezi akasikiliza mtu ambaye anakaa mdogo, kwa sababu kuna watu ambao wanakaa young physically, wako na miaka 20, wako na 30. Lakini kuna mtu mwingine ambaye hapo amekomaa. Sasa kaenda kumshauri, hawezi akashauriwa. Hawezi, hana ule moyo wa kushauriwa kwa sababu yeye anajiona kwamba amekomaa, kumbe hajakomaa, bado ni mtoto. Hadi sasa Paulo akawa akisema kwamba mnafaa kuwa walimu lakini bado mnahitaji maziwa. Mtoto anahitaji maziwa. Paulo anapokuwa akizungumzia hiyo ni ile mafundisho ambayo ni ya baraka, hawafai maneno ambayo ni ya righteousness. Hawapei maneno ya utakatifu kwa sababu utakatifu ni watu ambao umekomaa. Mambo ya kutabia katika utakatifu ni kwa wale, hiyo injili ni kwa wale ambao wamekomaa. Hiyo ni chakula kigumu kwao. Lakini maziwa ni ile watu, ni ile injili ambayo unapelekewa na mwinjilisti. Unajua mwinjilisti akikuhubiria ukiwa mtoto unaokoka haraka. Kwa sababu unaambiwa wewe umekaa katika shida, katika umaskini, kuja kwa Yesu uone vile Mungu anabariki. Sasa niliombea magari 3 ya washirika wale ambao wamepokea injili.
Nasema amen, nasikia kama Mungu huyu anapeana magari, wacha niokoke nitapewa. Unakuja haraka kupewa. Ukuja hapa ukipata pastor Karaja, amepata pastor mwingine ambaye ako na neema au mafundisho, amepata prophet na kwambia lazima uache na dhambi. Unasema hapana. Wacha tutakuja, nitakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. So kanisa la siku ya leo linahitaji chakula kigumu, na ili lionyeshe lidhihirisha kwamba limekomaa. Neno la Mungu linapohubiriwa na kila mtu, kama umekomaa, linakaa kama mfupa. Linakaa kama nyama yenye mfupa. Na kila nyama, kuna wakati nilikuwa natumwa nyama kitambo, na wengine huwa mnafanyaga hivyo. Ukienda kwa butchery, kwa butchery ukute yule mwenye anauza nyama, unamwambia nipatie yenye haina mifupa. Siku moja nikasikia mmoja akisema kwamba hata na mimi ninunua ikiwa na mfupa. Bara Yesu asifiwe. Kwa sababu ngombe si alinunua akiwa na mifupa, so anakupatia mfupa. So akikupatia nyama yenye mfupa, lazima uende utoe nyama uache mfupa. Hata neno la Mungu linakaa hivyo. Mtu ambaye amekomaa atakula nyama aache mfupa. Mtoto wa kiroho anakula kila kitu, digestion system inaleta shida. Ephesians chapter 4 verses 9-11. But it was he who gave some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, and some to be pastors and teachers. Hizi zote ambazo tunazisoma hapa tunazisemaga ni fivefold ministries, and they are special gift to the church. Ni karama ambazo zilipeanwa kwa kanisa ama kwa ajili ya kanisa. If I can say so. Kanisani kuna ama zile gift ambazo zinafanya kanisa likomae ni hizi fivefold ministry. Nikasema siku nyingine kwamba apostle anasimamiwa na hiki kidole gumba. Unaweza kuguza hii, unaweza kuguza hii, unaweza kuguza hii na uguze hii. Sasa ukiwa apostle wewe unakuwa kidole hiki. So uko na neema kama hiyo. Sasa kuna hiyo apostles, alafu kuna prophets. Prophets ni watu wa kuelekeza kidole. Wanakishwa na hiki kidole. Anakuambia wewe achana na dhambi. Kuna hiki kidole kingine ambacho ni kirefu kushida zote. Kinakilisha evangelist. Evangelist ni yule mtu ambaye ukienda kwa crusade, anakuambia njooni kwa Yesu. Akona special grace ya kuconvince wenye dhambi, wakishahubiriwa wanaokoka, hata mtu anashindwa kwa nini sikuwa nimeokoka hapo beleni. Hiyo ni mwinjilisti. Hiyo ingine ni teachers. Walimu. Walimu anakufundisha neno pole pole. Anakilisha na kidole kidogo. Wakati unapotaka kujikuna sikio, unatumia kidole kujikuna hivi. Mafundisho ya mwalimu inaingia vizuri huko ndani. Unasikia kumbe hili neno linakuwa tamu hivyo. Sijawahi sikia vyenye nimesikia leo. Neno limeingia. Na verse number 12. The Bible says, mstari wa 12 inasema kwamba, to prepare God's people for works of service, so that the body of Christ may be built up. Sasa, hizo karama zote tano zimepeanwa kuandaa watu wa Mungu ama kanisa la Kristo kwa ajili ya huduma. So that the body of Christ may be built up. Verse number 13. Until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God and become mature. Mpaka sisi kama kanisa tufike mahali ambapo Kristo anakusudia tufike kupitia kwa kumjua yeye, tukapokee fullness, tukapokee kila kitu ambacho Kristo amekusudia tuwe nacho. Bwana Yesu asifiwe. So sasa kile ile neema ambayo Bwana amepeana kanisani ni ya kutusaidia tukaweze kukomaa. Kile ambacho ninachozungumzia spiritual growth. Inatusaidia tukomae, tukue. Na kwa hivyo wakati unapokutana na mtu anakurebuke, wakati unapokutana na mtu anakukemea, unafaa kukemewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama upendi kukemewa, hauwezi kukomaa. Injili iko na sides nyingi. Iko na side ya encouragement, iko na side ya kuinua, iko na side ya kukata. The word of God is sharper than any double-edged sword. That's what the Bible says. So that's the word of God. So ukiwa unataka kukomaa, ukirekebishwa, ukubali kurekebishika. So kanisani, it is the only institution ambayo huwa watu wakikemewa wanatoroka kanisani. Nasema church sio hiyo tu, naweza nikaenda nyingine. Mtu ambaye anafika mahali pale ukikemewa unatoroka, ukikemewa unatoroka, kuna utimilivu ama kuna mahali Bwana alikuwa amekusudia ufike na hutaifika.
Sasa kuna kazi ama kuna service ambayo Kristo anakusudia upeane. Na service kama hii inapeanwa na mtu ambaye amekomaa. Ama kuna level fulani ya ukomavu ambao ukifika you have to give services ambazo zinajenga mwili wa Kristo Yesu. Bible says in the book of Ephesians chapter 2 verses number 10. Ephesians 2:10, hiyo ni scripture ambayo tunaielewa. The Bible says for we are God's workmanship created in Christ Jesus to do good works which God prepared in advance for us to do. Once umekomaa kiroho, once umefika mahali pa ukamilifu ama pa utimilivu, you can give service, you can do kile ambacho Kristo alikusudia ufanye kabla wewe kuumbwa. Kuna kazi ambayo Kristo alikusudia ufanye, na kwa hivyo wakati unapo komaa utaweza kufanya kile ambacho ulikuwa ufanye. Bwana Yesu asifiwe. That's why children says when I grow up I would like to become a pilot. So watoto wa kiroho kanisani wanasema when I grow up I'd like to become a financier of gospel. When I grow up I'd like God to use me to resurrect the dead. Hasa unaona watu wengi kuna level fulani ya bio, because wakati tunapokomaa kiroho Mungu amekusudia to shine kwa njia nyingi. Mungu amepaga ushaini kwa njia yako, huyo mwingine kwa njia yake. Alafu sasa wakati tunaposhine hivyo, wakati tunapoangaza hivyo, kazi ya Mungu inaonekana, matendo ya Mungu inaonekana. Jina la Bwana barikiwe. So God is speaking to us. Na Mungu akataka tufike mahali pa ukomavu, pa utimilivu, na ili akaweza kututumia kwa njia ambayo imekomaa, njia ambayo itakayoleta utukufu kwake kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Narudi kwa Ephesians 4. Until you all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God and become mature. Knowledge, wakati unapomjua Kristo, it gives us knowledge. Wakati unapomjua Kristo, the Bible says Daniel chapter 11 verses 32 part B, the Bible says, and those who shall know their God, they shall be strong and do great exploits. So doing exploits, it is hidden in the knowledge of God. Wakati unapofika mahali pa kumjua Mungu. So until you reach mahali pa kumjua Bwana, kuna level fulani hautaifika. Kuna ishara na miujiza hautaifanya. Kuna nguvu ambazo unafaa kutembea nazo, lakini hautawahi zitembea nazo simply kwa sababu kuna level fulani haujakomaa. Haya, verse number 14. Then we will no longer be infants, tossed back and forth by the waves and drawn here and there by every wind of teaching and by the cunning and craftiness of men in the deceitful scheme. Hasa wakati unapokomaa, maandiko yanasema kwamba hautatupwa hapa na pale na kila upepo, kila aina yote ya upepo ya mafundisho. Kwa sababu mafundisho yako na upepo fulani. Kila injili iko na roho yake. Hasa mtu akikomaa, watu ambao wamekomaa kilohoni jamani, anajua this is good, this is bad. This is false, this is true. Nataka kuzungumzia mambo machache. What are the qualities of a mature Christian? Mtu ambaye amekomaa kilohoni anafaa kuwa na ishara gani ama anafaa kuwa na nini kutokana kwa kile ambacho tumekisoma pale. From the book of Ephesians chapter 4 verses 14 tunaona kwamba hawa ni watu ambao they have integrity in their faith. They are people with the integrity and they are firm in their faith. Watu walio na msimamo na watu ambao wako na, wakati mtu anapoamua kufanya lile jambo nzuri akijua hili ndio nzuri ndio nitafuata hata udolewa pale. Bwana Yesu asifiwe. So watu ambao wamekomaa kiroho hawezi wakasukumwa hapa na pale na doctrines. They live in what ama they have faith in what they believe. Bwana Yesu asifiwe. 5:7, the Bible says let your yes be yes and your no be no. Yoni kuonyesha mtu mbaya kuna integrity. Nimesema yes, nimesema no. Point number 2, quality number 2. They speak truth in love. Wanaongea ukweli kwa upendo. Ephesians chapter 4 verse 15. Bible says instead speaking the truth in love, we will in all things grow up into him who is the head, that is Christ. When you speak truth in love, hiyo ni wakati unapoona mtu akiongea ukweli katika upendo, ndio ni mtu ambaye amekomaa kilohoni.
Watu wengi they speak truth but they speak out of bitterness. Kuna watu wanaweza wakaongea truth lakini wanaongea truth na hatred. When you speak truth out of anger, wengine wanaongeaga ukweli lakini umekasirika. Eh? Ukiongea hivyo hauwezi, hakuna kitu unaweza, hauonyeshi utimilivu, hauonyeshi ukamilifu, hauonyeshi mtu ambaye amekomaa. Ndio hata wakati mtu amekosana, wawili mekosana, ndugu ama dada mwingine mekosana, the way you put it, the way you present yourself kwa huyo mtu mwingine kumwambia amekosea, inafaa kuonyesha maturity. Bara Yesu asifiwe. Unafaa kujua kwamba hata yuko na shida yako. Na hakuna mtu perfect kanisani. Watu wale perfect wanakuwa heaven. So as long as ni hapa duniani, as long as ni kanisani, as long as ni Kingdom Seekers Fellowship, no one is perfect. So give them room for growth. So lazima tuelewane. Kanisani unaweza kuona mtu ni mkubwa lakini ni mtoto wa kiroho. So muelewe tu hivyo. Shida ni ya kwamba wewe ambaye unaona umekomaa, unaenda kuongea na mtoto wa kiroho. Na unajua kuna issues hazizungumziwi mtoto. Mtoto anaongea mambo ya chakula ya biscuit, happy birthday. Ataelewa hiyo. Lakini sasa you can imagine mtoto mdogo unampa mambo ya mashamba, mambo ya gari, mambo ya 13 million. Bara Yesu asifiwe. Hata sijua ni nini hiyo, haelewi. Hajui gharama. Ni mtoto, sida ni mtoto. Ni age ya kiroho. 2 Thessalonians chapter 1 verse 3. The Bible says, we ought always to thank God for you, brothers, and rightly so, because your faith is growing more and more. And the love every one of you has for each other is increasing. Huu ni Paul anazungumza kanisa la Thessalonian. Anawaambia kwamba tunamshukuru Mungu na tunampa Bwana sifa kwa sababu yenu ndugu zetu. Kwa sababu imani yenu inakuwa, faith huwa inakuwa, imani yenu inakuwa day by day. It is growing. Alafu anaambia because and the love every one of you has for each other is increasing. I believe ya kwamba upendo wako na mtu mwingine unafaa kuanza zero, unaenda ukiongezeka mpaka ufike 100. Another quality ya mature Christian, they are not burdens but they carry burdens. Hao sio mzigo lakini wanabeba mizigo. They are not burdens but they carry burdens. Unabebea wale wengine mizigo. Watu ambao wamekomaa kirohoni ni watu ambao badala ya kuwa mzigo kwingine wanabeba mizigo. Kwa sababu kila mtu anachokifanya ni mbegu unapanda. Bwana Yesu asifiwe. Galatians chapter 6 verse 2. Galatians 6 verses number 2. The Bible says, bear you one another, carry each other's burdens, and in this way you will fulfill the law of Christ. So kuna sheria ya Kristo, na hiyo wakati tunapoifanya lazima tubebee wale wengine mizi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema wabebe mizigo yetu. So wewe usio mzigo usibebwe. Quality of a mature Christian, they live in harmony with others. They live in harmony with others. Wanakaa vizuri, wanakaa na kuelewana na wale wengine. Sio watu wa kubishana bishana, watu wa kutusiana, watu wa kuambiana maneno magumu magumu. So live in harmony. Ishi na amani na wale wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo yote iko katika hiyo scripture about to some Ephesians 4. Inasema from him the whole body joined and held together by every supporting ligament grows and builds itself up in love, and each part does its work. Mwili uko na viungo nyingi lakini zote huwa zinaandamana. Mkono unashika microphone, unashikia mdomo, mdomo unaongea, ulimi unaongea, mawazo ina coordinate na ulimi. Mwili tuwabaya mekoma, lazima tuishi na wale wengine kwa harmony.
na mtu aelewe position yake. Bwana Yesu asifiwe. Hindrances, vizuizi vinavyotuzuilia kukua ama kukomaa kiroho. Jambo la kwanza nimelipatia kichwa cha hard heart. Hard heart. Kuna condition ya moyo, unaweza kuwa na moyo mgumu, hard heart. Mtu aliye na moyo mgumu ni mtu ambaye anakaa kama ile maji, kama lile jiwe liko kwa maji. Na David alijua hiyo secret. Ukisoma First Samuel chapter 17 verse 40. Lile wenye mambo hilo jiwe. Lile alipoenda kugonga, acha nisome hiyo scripture nasema, then he took his staff on in his hand. Choose 5 smooth stones from the stream. Ukitaka lile jiwe gumu linakuwa kwa maji. Wewe unaweza kufikiria kwamba kwa maji ndipo utapata ile lile jiwe ambalo limekunywa maji liko soft, lakini sio soft, utakuta the other way round, utakuta lile ambalo ni gumu. Hasa kuna watu wale ambao wanahubiriwa sana, kila saa ni fire, kila saa unapewa neno mpaka moyo wako unakuwa mgumu. Tumekataa kuwa na hard heart in Jesus mighty name. Mioyo migumu tunaikataa kwa maisha yetu. Kuna injili inaweza kuhubiriwa hivyo, unyamaza hivyo, usikie machozi, kwa sababu moyo umeguzwa. Sasa ni shida kubwa kama wewe huwa hauguzi na neno. Ni moyo kuwa mgumu. Kanisa likiwa na watu ambao wenye mioyo migumu, acha nikuambie. Hata Mungu, yani unanenewa. Haya. Unanenewa haupokei neno. Moyo wako haupokei neno. Wewe ni mjuaji. Bwana Yesu asifiwe. Kabla pastor hajasema kile anataka kusema, tayari umejua, umejaza, hata ufungui Bible. Tayari hiyo pastor anajua unataka kusema nini. Hard heart. Na hard heart huwa ina result kwa mazoea. Mtu anaanza kuzoea neno. Unazoea kanisani, kwenda kanisani, unazoea kila kitu. Unazoea maombi. Mio aina hiyo ni baya. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa wakati unapokuja kwa nyumba ya Mungu, wakati unapopokea neno, moyo wako unafisikia kabisa kabisa kama moyo wako umebodeka na kuvujika. That's why the Bible says, Psalm 51, the Bible says about a broken and a contrite heart, God cannot despise. Wakati watu unapopokea neno, wacha moyo wako uyeyushwe na nguvu za Mungu. Wacha hilo neno liingie kwa moyo mpaka umwambie Mungu, nisaidie Mungu. I want to walk with you, Lord. I'm desiring more of you. Naomba siku moja wale ambao hawajaiguzwa waguzwe. Walie. Siku moja. Wajue Mungu huwa anaguza watu. Ujue kuna mahali ambapo kuna socket ambapo Mungu anaguza. Watu wanalia tu, wanaanza kutetemeka. Wanaanza kutupa mateke hapa. Isaiah chapter 63 verse 10. Nazungumzia kwamba Roho Mtakatifu alikuwa awasaidie. But he turned to be na akawa enemy. Aliwageuka. The Bible says, but they rebelled and grieved his Holy Spirit. Therefore, he turned to become their enemy and himself fought against them. Verse number 17 ya hiyo. Hebu niwekea hiyo. Zana vile Isaiah alikuwa anasema. Isaiah alikuwa anasema, oh Lord, why have you made us able to err from your ways and hardened our hearts to reverential fear of you? Return to bless us for your servant's sake, the tribes of your heritage. Una Isaia alikuwa naona kwamba moyo wao ni migumu. Kumbe ndio pale verse 10. Roho Mtakatifu alitan akafanyika kuwa enemy. Ile ambaye alikuwa akusaidia akawa akama DM adui kwa sababu moyo umekuwa mgumu. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba Bwana atupatie mioyo miololo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mark 10 from verses 5. Kuna kitu ambacho Yesu Kristo aliulizwa pale. Kuna funzo ama kuna swali Yesu Kristo aliulizwa pale. Aliuliza mambo ya divorce. Unajua kila siku nowadays watu wengi wanataka kudivorce wake wao. They say Moses permitted a man to write a certificate of divorce and send her away. Musa aliruhusu watu waandike certificate of divorce na tume mke nje. Verse number 5.
It was because your heart, we are hard, that Moses wrote you this law. Jesus replied. Lakini mliandikiwa hiyo sheria kwa sababu mioyo yenu ilikuwa nini? Migumu. So moyo kwa sababu ya watu kuwa na mioyo migumu wakaambiwa kama mnadhaa kuachana andikia mke wako taraka. Lakini ukiandikia mtu taraka uoe mwingine you commit adultery. Taja Malachi chapter 2:16. Bible says I hate divorce says the Lord God of Israel. Unless uko na Mungu mwingine isipokuwa ile tunayabudu. Huyo Mungu mwingine ndiye anapenda divorce. In fact, hiyo Mungu mwingine ndiye anasema kwamba akikushida huyu oa mwingine. Ni kwa nini mioyo inakuwa migumu? What can make our hearts hard? Nimalize na hiyo point ya mwisho. Jambo la kwanza ni rebellion. Rebellion. Proverbs chapter 12 verses 1. Proverbs 12 verses 1. Whoever loves instruction and correction loves knowledge. But he who hates reproof is like a brute beast. Stupid and indiscriminating. Lazima tupende kama kanisa kushauliwa. Eh? Ukitaka kuoa na kuolewa na kufanya hiyo ingine kuja uombe mashauri utaulizwa. Ukiambiwa he loves knowledge. Mambo ya rebellion kile ninachozungumzia ni ya kwamba rebellion ni ule wakati ambao unapokea mashauri lakini unakataa. Jambo la pili ambalo linafanya moyo uwe mgumu ni harsh environment. Harsh environment. Wakati unapolelewa mahali ambapo ni pagumu moyo wako unaweza kubadilika pasipo kujua. Nimekuwa nikitaja hii scripture in the book of Exodus chapter 9 verse 6 wakati Musa alipoenda akapeleka wana wa Israeli akaenda kwa kupelekea wana wa Israeli ujumbe. And the Bible says kwamba hawakuchukua huo ujumbe vizuri kwa sababu ya vile walikuwa wamepitia mateso. Mioyo yao ikawa imekuwa migumu kwa sababu ya yale walikuwa yameyapitia. So unaweza kupitia mambo fulani katika maisha yako ya back ya ache moyo wako kama ni mgumu. Once moyo umekuwa mgumu kile huwa mtu anatengeneza ni defensive mechanism. Na defensive mechanism nileza ukisikia neno ukisikia mahali pastor amelenga acha niondoke. Hilo neno halija kusaidia mwako ni mgumu. Unatengeneza defensive mechanism. Ukiona mtu fulani anakuja kwako mahali anataka kulega unaangalia mbele. Kila neno linapohubiriwa hebu jichukue uliangalie kwa moyo wako. Take it positive. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unasikia hilo neno linakukata, linakukera, take it positively uliangalia kwa moyo. Ujipime na hilo neno. Neno la Mungu ni kama kioo. Miracle worker.